Baada ya taarifa za hapo jana ya maseneta wa sita ambao the nominated senators ambao walikuwa wa sita ambao waliondolewa na Jubilee walikuwa suspended. Walikuwa wa sita na siku ya leo Irungu Kang'ata ambaye ni senator wa Murang'a ambaye alikuwa ni majority leader ameweza pia kuondolewa pale na Jubilee na kuwa replaced na Kiambu senator ambaye ni Kimani wa Matangi. CS Rafael Tuju alitoa huu ujumbe mchana wa leo na ni pigo kubwa kwa senator huyu, lakini amekuwa accused of leaking the crucial information ambayo iko katika chama cha Jubilee, na pia amekuwa accused kwa sababu ya ile barua ambayo aliyoiandika kuelekea ambayo ilimfikia rais ambayo ilikuwa inasemekana kwamba Mount Kenya region hawaikubali BBI, na tulishuhudia rais Uhuru Kenyatta alienda kule kutembea ili kuipigia debe BBI. Kwa hiyo kwa sasa hivi seneta huu wa Murang'a ambaye ni Irungu Kang'ata ameweza kuondolewa kama majority leader wa maseneta hapa nchini Kenya, na akaweza kuwa replaced na Kimani wa Matangi ambaye ni seneta wa Kiambu. Nitakusomea comments tatu peke yake za Wakenya tuone wanazungumzia vipi. Kuna Nato ambaye alisema Mungu wa naibu rais ni Mungu Meshach, Shadrach na Abednego na halali UDA 2022. Nyingine hapa kutoka kwa George ambaye alisema is the seat given without voting by other senators, Uhuru showing us the true pictures of how dictatorship party is. Nyingine hapa kutoka kwa Collins akasema Tuju health is so wanting, his decision may be influenced by lack of good health. Unachukulia vipi swala hili la siku ya leo ambayo limeweza kufanyika? Tangu hapo jana tulishuhudia masenator, the nominated senators waliweza kuondolewa kuwa suspended, na sasa ndio huyo Irungu Kang'ata ameweza kuondolewa. Toa maoni yako hapo kwenye sehemu ya comment section, lakini pia subscribe kwa ajili ya kupata taarifa mpya kila wakati.